Ni aje watu wangu wa nguvu, natumai mko poa, natumai mko fiti. Kama mko fiti, pia mimi niko fiti, tunashukuru au sio? Karibuni sana hapa ni Kamawa TV, na wakaribisha kwa moyo mkunjufu, feel at the right place because here we give the good vibes only. Kuna mama alipiga simu, mama moja alikuwa maskini sana. Akapiga simu on a one radio station. Akiomba msaada kutoka kwa Mungu sababu alikuwa na shida sana ya chakula na mambo kama hilo. So alipiga simu akiomba msaada maybe hata wa chakula. Alipiga simu akiomba maybe anaweza pewa chakula na well wishes. So one non-believing mtu mmoja alikuwa anasikiza hiyo radio program, alikuwa a non-believer, hakuwa anaamini. So decided to make fun of that poor woman. And akaulizia the address ya huyu mama kwake ni wapi. Alipoambiwa, alidecide kutuma secretary wake na a large amount of foodstuffs ampelekee. With one condition or with na instruction hii alimwambia hivi. Akamwambia, wewe ukifika pale huyu mama akuulize hizi vitu zote nani amekutuma, wewe mwambie ni shetani. Kumbuka yule mama alikuwa amesema anaomba Mungu amtumanishie msaada ya chakula. So wakati mama alifikishiwa zile chakula, na furaha mingi sana alizichukua akiziingiza kwa kale kanyumba kake kadogo. Akafurahia sana akiziweka. Na huyo secretary akauliza huyo mama, mama, surely hautaki hata kujua ni nani ametumana hizi chakula. Mama confidently akamjibu akamwambia, wakati Mungu ameamurisha mambo, hata shetani mwenyewe huwa anatii. Yani, she didn't care who sent the food ama nani alitumana, kwa sababu alisema mimi niliomba msaada kwa Mungu, na wakati Mungu amepeana orders even the devil obeys. So ladies and gentlemen, wakati unaomba Mungu akubariki na kitu, it doesn't matter who responds. Because when God orders, even the devil obeys. So ladies and gentlemen, usiwahi jalishwa na chochote, usiwahi stushwa. Wakati unaomba msaada kwa Mungu, hata shetani huwa anatii. Hata kama itatoka wapi ama wapi, bora umeipata. Shukran.